Mkuu wa shule sekondari St. Mary's Mihayo, inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Tabora, anawatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2023. Shule St. Mary's ipo katikati ya mji wa Tabora na tunapokea wasichana na wavulana waliohitimu darasa la saba. Shule ni ya bweni kwa wasichana na wavulana. Shule ina walimu wa kutosha na waliobobea. Ina maabara na maktaba za kisasa na tumeweka mkazo katika maadili na taaluma. Fomu za kujiunga na shule St. Mary's Mihayo zinapatikana Mihayo Sekondari, Student Center Tabora, na Parukiani Urambo, Sikonge, Nzega, Uliankulu, Ndala na Igunga kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Mtihani wa kujiunga utafanyika siku ya Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 2022, na kwa watakaochaguliwa masomo ya preform 1 yataanza tarehe 17 mwezi wa 10 2022. Ewe mzazi na mlezi, wahi mapema, mlete mwanao St. Mary's Mihayo Sekondari apate malezi na elimu bora. Elimu ni mwanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0755 812 441 au 0754 825 2 18 au 0767 83 17 88. Karibu St. Mary's Mihayo Secondary School.